Kirente to inge na ande siasa cha kugita no kwa kaunti ya Meru ni kwa atete mwaki kigoma no ne kia mbere kia kia magia mporo wa buri kia no upeo. Kira ke kudhidhe kirete na arua skuru ne otea ya Meru poli. Aria baraba ya inge ni baraya ni ba kaunti ya Meru bogete ati no mwaka kaunti ya Meru igita no na rotere rwa nyambene. Ruewe kaunti ya Aru. Bakiri gara ni kimeru. Ete kire kaunti kienda ili weti ati ikaga no rotere rwa mbunge ujo watigani ya gaiti na amenere ete baraya. Akuga ati weni wa azimio akiuga ati na kugwata mbarubonene serikali ya William Ruto Mutukikare no Karimeru poli na atoe chionkuruke. I propose to have a county inaitwa Nyambe. Totema milore kaita ile Nyambene arambe. Munataka tuwe na county, munataka tuwe na ofisi zetu, munataka tuwe na gavana wetu na women rep na seneta. Safari imeanza. Ni bamweba tongeria na memba baki ya makeno peu na rwakere mushema na jwa mbere jwa NDC jwa kia magike ada siasa na madhabu ja kuchwa kaunti ya Nyambene shioneka nereki kuwata mwanki mbunge wa Tigania East Mpuru wa bure edhra chuga ukanyumene kura kunde kwa le kaunti kanso kwa edhru wa kaunti kebia yo ala nande akuga Nyambene le ale kaunti kanso no kaya kuwatila niruna miru. Nyambene ilikuwa ni county kanzo. Meru ilikuwa ni county kanzo. Isiolo ilikuwa ni county kanzo. Tharaka Nithi ilikuwa county kanzo. Na Embu. Awa walipewa county. Wale walidhulumiwa, wakadharauiwa ni Nyambene county ambaye haikupata. Nandia tongeria bane baugete batikira na bategiogwa kira bakwenda ni kaunti namba mirongo ene na nyanya bakiudia mutongiri wa mugongo daktari William Ruto gutegera kariba Nyambene ura bagatetheka. Atuta nyamazishwa. We will not be silenced. Tutakaa nyuma yake na tuseme tunahitaji our new county ambayo ilikuwa inaitwa Nyambene Municipal Council. Mambo ya Nyambene County, we are not asking, we are not begging, we are... Na wale wanatengeneza kukatwa kwa hizo kaunti zingine, watuambie ni werevu gani ama rational gani wanatumia waende wakate kitu inaitwa Kuria ambayo iko na constituency sijui tatu ama nne zikuwe kaunti mbili, lakini Nyambene iko na constituency tano haiwezi katwa ikuwe kaunti kivia kivyake. Kwa hivyo we are demanding for Nyambene county. Wana Nyambene wana haki ya kudemand county ya Nyambene kwa na wao walipitishwa kusema kwamba iitwe 048 ama namna gani, si ndio? Kwa hivyo hakuna vita iliyoko, Mheshimiwa Rais. Hiyo ripoti ikifika kwako, uyua kwamba hawa watu ndio walikupigia kura na ndio nasema sema nataka kaunti nyingine. Kwa sababu tukiwa na kaunti mbili, tutakuwa na gavana wawili, Meru na seneta na women rep. Nkoro kimo bunge mboro na ugite kia makia ugo tirobaga akithangarania. Hara kugia goro bare gweta mushemanu na tongira barabadhuri na kura kumaja Meru. Nara na kuru jura jure etani ni mutongiri wa mugongo. Mporo wadi uga kia maiki ni kiragere robiara mono. Gikiru wa nikio yekuro na nadhirikare ya Meru. Untubura na bumbu bunge wa novi menti raimdo undi oriti ya tongiri ya baki ya magike. Kedirani bakuenda guita kuraja. Bakedira bakirita migambo ya kudumbania. Kulikuwa njana wa shimua, status. Ile mzomu nilipata kama mtoto. Ya kwamba chama ya Nopeu imbaniwe. Ukitaka tuvunje chama ya Nopeu, chama ya Jubilee kwanza iliyo na Wakikuyu ivunjwe. Ante kwa lenga na my friend. Havana, keti unwaki. Kama Nopeu, kama mnataka kuenda mbele, muache hizo matusi. Muache matusi. Uwe ukitusi hutaenda mali yoyote. Na amesema vizuri, nimefurahi. Amesema hii mkutano ya leo sio mambo ya kibiri kibiri, sijui ingine kaende sijui kitu gani. Kiomba kila mtu tuwapatie nafasi wale wamechaguliwa wafanye kazi yao, tuwa oversight, yes, lakini
sio tupige kelele. Mudhiene kiri maoni jaraimu yuguru ya mpumishi ya bunge barabara gia mbunge nene. Bunge system imebadilika. System ya bunge sio hile bunge ya zamani ati lazima uonge kwa bunge. Ukiwa unafanya kazi kwa kamati, unajua hakuna mtu anaenda kuangalia mheshimiwa anafanya kazi gani kwa kamati. Sawa sawa. So sio muhimu ati ukue unaongea kila siku kwa bunge. Ukiwa utaongea kila siku kwa bunge utaenda kutafuta maendeleo saa ngapi? Tunaelewana? Lazima mheshimiwa atoke kwa bunge, aende kwa maofisi za waziri ya PS kutafuta maendeleo alete Tigania East. Kumashukuru yote anobundi amero politike niki geshigo mbunge kia no dimenti nkeru ipotrate toshia wero juma. Reakwari yeto ni mutugi. Kare.